alhamdulilah wasala llahu wsalama wa la senna rasulillah wa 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 wala alihi w sahbihi wmanwala ama bad tukielezea haqi ya mtoto kabla hajawa mtoto tukasema ni vipi hajawa mtoto amewekewa haqi ni hivi yani huyu mtoto huwaje mpaka kawa ni mtoto kwa kuzaliwa huwaja mpaka kakuzaliwa kwa, kwa kukutana kwa kukuta baba na mama sasa wewe baba na wewe mama kabla hujawa baba una haki umewekewa si kwa ajili yako wewe kwa ajili ya huyu mtoto na wewe mama kuna haki za huyu mtoto kabla hujapata wakumwita mume wewe mume kabla hujapata wakumwita mke wangu na wewe mke kabla hujapata wakumwita mke wangu angalieni haki za mtoto mwanzo kwa sababu wewe watarajia kuitwa baba na wewe watarajia kuitwa mama je wewe wastahiki kuitwa baba na wewe wastahiki kuitwa mama kwa hiyo mamatakt ala kulli minhum huu mtoto ana haki kwa babake kabla hajawa mtoto na ana haki kwa mamake kabla hajawa mtoto fi ufi fi ihtiyari ambao tutapata khulasa katika choice vipi utachagua mke vipi utachagua mume kwa lengo la mtoto je huyo afaa kuwa ni mama wa mtoto wangu na wewe mke je huyo afaa kuwa ni baba wa mtoto wangu kwa misingi imezowekwa katika dini dini ndio imekuwekea hizi specification hizi 1 number 2 number 3 ukizipata kwamba huyu ako na specification kama hizi zilizoselektiwa katika dini hapo ndio ndiochagua kwa nini kwa maslahi ya mtoto kwa haki ya mtoto subhanallah hupate katika haki za kibiniadamu organization yoyote ilioweka haki ya mtoto kabla hajawa mtoto na kwa ajili tuepukane na migogoro tuepukane na mivutano tuepukane na migongano tuepukane na mpasukwano tuepukane na mgawanyikano tuepukane na hira kutoshea hufahamu huelewi hujitambui mbona imekuwa hivi kwa nini we ni hivi lakini kwa nini wae, wae, wae kwa nini kwa nini kukimbia neno kwa nini kwa nini kwa nini dini ya kiislamu imetuongoza ikatuekea vawabita viegezo na mipangilio na miondoko tutachagua kwa miondoko kama hiyo na viegezo kama hiyo mume atamchagua mke na mke atamchagua mume na ikaweka kumwekea mwanamke ishara na taa fulani ukiona red usende ukiona yelo kuwa ukiona green ni green light fanya ihoizaujia ikakuwekea wazi ili mume wako astahiki kuwa ni yupi nani anastahiki kuwa mume wako kabla hatuja ingia kuelezea sharti za kuchagua mke na sharti ya kumchagua mume ni uzuri kidogo tuizungumzie ndoa maanake ikufanyao wewe mwite huyu mke wangu ikufanyao wewe mwite huyu mume wangu ni ndoa kwa hiyo kidogo tutaizungumzia ndoa kidogo kwa sababu hikmatu zawaj fi ma yakhusu tifl hikma ya ndoa kwa ajili yanaomuhusu mtoto lengo ni kwa ajili ya huyu mtoto sisi twajua kwamba ndoa ni maumbile ya kiubiniadamu ambao mungu ametuumba nayo mwenyezi mungu amemuumba mwanamume na akampaghariza matamanio ya kumtamani mwanamke amemwomba mwanamke akampa na matamanio ya kumtamani mwanamume huyu wa mtamani huyu na huyu wa mtamani huyu vipi tutaweza kuyafikia matamanio yetu akatuwekea njiasiziiwann na wewe mzazi siku zote usifanye hili fanya hili na wewe kiongozi wa sharia haifai hini hili sio wewe uambie watu usendre mbio lakini na barabara hutaki kumtengezea mtengezee barabara kishawambia usendre mbio, mbio. asawe barabara yote mashimo apatapo pazuri na asitembee na wewe traffic huketi kwenye mashimo ukaketi kwenye barabara safi kule umemwekea mashimo umemwekea mabamzi umemwekea huku kwenye sawa umemwekea speed limit sasa wewe mwanadamu huyu huna badali yoyote ulimwekea lakini Mwenyezi Mungu usizini wala takarabu zina lakini oa kwa nini kwa sababu unapooa kitu cha kwanza wewe ulizaliwa na wewe watakauzae wehukuzaliwa tu kuokotwa ndiani hukutumbuka kwenye shimo la kwenye kisima hukupatikana tu baharini umezuka ulipitia ndoa kwa hiyo mwanzo kizazi kitahifadhika na ndio hawa mahasidi hawa mabaradhuli hawa wapotosh, wapotofu hawa wapumbavu hawa wajinga walotuetea uadui hunu kwamba mume amuoe mume halafu nane atakaekuzaa mke aolewe na mke nani atakuwa ni baba na nani ni mama wataadapti sasa wako wapi watu wote mkh kila mwanamume ameoa na mwanamke mtamnsasankeolaawanaketasataa watuwote a mna uchaguzi mwasema watu fulani nyi ah, endeleeni na dini nyi musiwenimwataka ah, ah, watu wote wafuate nyinyi mwenyezi Mungu mipangilio yake wewe umezaliwa na weweza Laki atazaa vipi Na napoana yuamaru bihi lard ardhi itaamirika kwa kuwa kuna watu wanaishi kwenye ndoa kadhalika utakuta katika hikma ya ndoa tuweze kutahirisha tuweze kusafisha muji society na ubaya wa machafu ya zinaa ambao ubaya wake husababisha kupatikana watoto wengi ambao kwamba ni boy wakawa wanaumia kisaikolojia wajua utake usitake wakati tumekaa tunapeana tu, tunapeana taarifa mimi ni izdin Bin baba babangu anaitwa alwi na babake anaitwa muhamad na babake muhamad anaitwa ahmad na babake ahmad anaitwa saleh na babake saleh anaitwa alwi na babake alwi anaitwa abdallah namna hiyo mwingine na wewe ami naitwa oma Omar nani nanisamaa simjui babaangu anaumia kiaikolojia kwa nini alizaliwa nje ndoa na haifai katika dini <coughs> haifai katika uislamu ili na nae mimi naitwa umar binlkhatab khatab si babako nini ujipatike mimi ni umar ndugu yenu katika uislamu basi tuelewe na sisi una baba A -a. sasa umeona kinachoondosha tatizo hili ni ndoa peke yake kwa sababu twataka huyu mtoto sasa mtoto hana baba atapataje haki ya malezi ya baba na sharia imeweka haki ya baba kumlea na huyu baba ende akahukumiwe kesho kwa, ku, kwa kukosa kumpa mtoto wake haki ya kisawasawa ilipokosekana ndoa sasa ikawekwa ndoa ili hichi kitakachozaliwa kwa kiangaliwe kwa nini hachikupata elimu ya kidini ni nani aliofanya taksiri ni nani ambaye kwamba hakusimamia akisawasawa ni baba baba alikufa kawa mayatima mama hakusimamia mama atakwenda kuulizwa kwa hiyo moja katika hikma za ndoa ni kuhifadhi mujtama na zinaa ni kuhifadhi watoto wasizaliwe wakawa ni watoto wana haramu boy watoto hawajulikani wazazi wao hawajulikani yao, na saba yao tuwazengelee tena sehemu gani watapelekwa kulelewa watoto hawana ndugu hawana baba mwenye kuwasikitikia wala hawana mama mwenye kuwa na kite na wao na huruma na wao kwa hiyo ukiangalia ndoa kwa sifa ya kisharia utasema ni sunna lakini ukiangalia kwa upande hunu na haswa kwa jamii yetu ya sasa haswa kwa wakati wetu wa kuweza kulikimbia hili janga la lgbtq ndoa ni lazima kila anayeuweza wa ndoa ni lazima owe wa ila utakwenda kuvutwa kwenye upande mwingine kila anayeuweza wa uwezo wa kuolewa lazima olewe wa ila atavutikiwa upande mwingine kwa hiyo utakuta uislamu umehifadhi haqi ya mtoto fi lhayati lkarima beina akranihi maishani mwake beina wenzake kwa kumpa haqi ahifitamani wala sisiri ile dhiki anayoikuta mtu ambaye kwamba hajui yeye amezalika atokamana na familia gani na leo ingekuwa hii ndoa iliyowekwa na mwenyezi mwenyezimngu subhanahu taala haina malengo ila ni kuleta utukufu tu kwa wale vizazi vinavyozaliwa kila mmoja aseme mi babangu fulani mi babangu fulani kila mmoja anajiproud anajifakhiri anajizatiti kwa kumtaja babake ni fulani tosha ingekuwa hii ni fakhari lakini lau ingekuwa ndoa haina malengo ila ni kuondosha ila ni kukataza ila <coughs> ni kutosababisha kuwakosea watoto wasi, utukufu wao na ubora wao na kujifakhiri kwao na kujizatiti kwao kwa kuwa hawana na saba hawajulikani watokana na saba gani hawajulikani watokamana na familia gani toka, hawajulikani watokamana na jamii gani yatosha na hili ni tusi kubwa mtoto humjui babake ni nani familia yake ni nani ingawa yule mtoto kama yeye hana makosa na ni makosa kumnyanyasa, pa, kumnyanyasa na kumdhulumu na kumkejeli mtoto aliopatikana katika ndoa ambayo aliyopatikana katika kuzaliwa bila ya ndoa yeye hana makosa lakini haiwezi kunisaidia mimi ninapojua huyu ni kabila lao watu kutoka kisumu ni watu kutoka bajunini ni watu kutoka coast province ni wakutoka western huyu ni bajuni huyu ni mwarabu nitakajua, eh, tabia warabu mvipi. <coughs> huyu ni mkisi tabia ni vipi huyu ni mjaluo tabia ya Jaluo ni vipi huyu ni mkamba nijue tabia ya kikamba ni vipi huyu ni wakikuyu hakuna wala hakuna aweza kukataa kwamba sote ni wa Kenya hata kama twaishi coast lakini utapata mkosti ule ule mbaluia aliyoko coast ana tabia kiubaluia mjaluo aliyoko coast ana tabia kijaluo mkosti aliyoko bara ana tabia ya coast mkikuyu aliyoko coast ana tabia kiukikuyu yani kila mmoja ile kwa sababu gani fa inal irqa dasas wajua kuna tabia za kusoma kuna tabia za kuzaliwa nazo mtume swalla salam asema ir saa sangine aweza kumwona mtoto miskini we manake wewe ukijikuna wafanya hivi na ule mtoto akijikuna wa fanya hivi hivi hawezi kujikuna hiv hivi. mpaka afanye hivi kuna watoto mpaka wafanye hivi babak nalomfundisha hivi lakini babake amezoea hivi mpaka ule mtoto naye akizaliwa naye hivi hivi sasa kuna vitu hata kie ki hasira kukasirika haraka kufurahi haraka kutofurahi kwa jambo lolote sasa mi ntakapokujua hauyukatika upande wa kina fulani yanisaidia sam yani ufupi na uchache wa mazingira na tabia na ya wao hawa tabia ubakhili hawa tabia ukarimu hawa tabia e, tabdhir israfu katika mali hawa hawajali kutoa hawa kwao wagumu kadhalika utakuta katika hikma ya ndoa waweze kusaidiana baba na mama katika kumsimamia ule mtoto katika malezi sasa hatukuoana shauri yako utamlea mwenyewe hakuna jukumu kati yetu sisi lakini kuna agreement. ile agreement, siya kuhalalisha mimi kulala na wewe na kuhalalisha wewe ulale na mimi no ukaona ni hilo tu la si hiyo tu bal ni agreement kwamba nimekubali kuoa wewe na u, mimi uwe wewe ndio mama wa watoto wangu na mimi nikusaidia katika kuwalea hawa watoto wetu na yule mke pia amekubali kulu ma tahamanathu laqdi mimi ni mke wako na kadhalika mimi niwe ni mama wa watoto wako na wewe we ni baba wa watoto wangu na mimi na wewe tusaidiane katika kuwalea hawa watoto na kila mmoja asimame na lile jukumu ambalo kwamba lastahiki katika hawa watoto ndio maana ya ndoa sasa mume ili apate kumpa huyu mtoto tabia za kiume kuwa hashina yani mtoto awe awe na nguvu asiwe muoga awe shujaa na mama akamilishe mtoto awe na sikitiko awe na mapenzi awe na rahma awe na mpole hey. apate yale yatakiwao kwa mama ayapate kama mama na yale yatakiwao kwa baba ayapate kama baba ndio kwa ndoa na hapa tutajua kwamba kila mmoja baba hawezi kusimama na dori kama la mama madamu mama huko na mama hawezi kusimama na dori la baba kama baba huko na hata akinisimamia hat yake haiwezi kuwa kama baba lao mimi baba nitasimama juu ya mtoto wangu kwa haki ya kusimama mke wangu hata akitaka kusimama hawezi kuperform namna mimi perform na sote twaelewa kwamba kuna athari ambayo kwamba ni nzuri sana yapatikana wakati iwapo baba atasimama kama baba wale watoto ambao kwamba walipata malezi kwa mababa malezi ambayo kwamba baba alisimama akasimamia aka jukumu lake kama baba na mama akasimama kwa jukumu lake kama mama basi utapata yule mtoto ywakuwa makuzi ambayo kwamba yana utulivu yana furaha kiakili kiafia ki saikolojia usiende mbali na tv yako ili ni namna gani hukmu ya hii ndoa na mafungamano kwa haki ya watoto mezimngu atupe kila la kheri atuepushe kila la shari atujalie min yastami'una alqawla fayatabi'una ahsana